Okay, asanteni sana wa Kenya. Kwa majina naitwa Nuru Okanga, kijana mdogo sana na kijana ambaye anaelewa siasa ya Kenya jinsi inavyoenda. Na nataka nishukuru viongozi wa Mount Kenya kuanzia kwa Martha Wangari Karua, Jeremia Kioni, Mwangi Wairia, au ndio sasa vinara wa Mount Kenya. Na hao ndio wanatambulika Mount Kenya. Na nataka kuwashukuru kwa kusimama na baba Raila Odinga, kwa sababu hao watu wameshaona mbele ni nini inaenda kufanyika. Kwa mfano Mwangi Wairia, kwanza na kukaribisha kwa Azimio. Na si ati na kukaribisha wewe ni mgeni, ulikuwa umejoin Azimio la Umoja. Hata wakati ulikuwa kwa kambi, wewe ulikuwa member wa Azimio. Kwa hivyo tunakuinvite tena na tena na tena. Tunahitaji mchango wako. Na kwa sababu gani Mwangi Wairia ameamua kujoin Azimio la Umoja? Ameona ile kitu former president alifanyiwa. Ameona ile kitu Kashagwa alinunua magunzi na Kimani Chungwa na Ndindi Nyoro. Na mimi sina aibu ya kusema hivyo, kwa sababu Kimani Chungwa alisema ya kwamba kama mtaguza maji ya wananchi, hata hizo mashamba zenu tutazikujia. Na kweli haikumaliza siku mbili. Na kama kuna mtu ambaye watu wangechunguza zaidi, waende wapima akili Kimani Chungwa. Kwa sababu angekuwa mtu Azimio, angetoa hiyo matamshi ya uchochozi, angekuwa sahi ndani. Kini kwa sababu Kimani Chungwa ako kwa government, ati anajaribu kuwa protected na hii government na hii kampuni. Tunasema ya kwamba mheshimiwa Mwangi Wairia aliona ile kitu ambayo ilifanyika kwa shamba ya Uhuru, wakaiba mbuzi, wakaiba miti, wakapasua mbao, wakajigawia shamba. So Mwangi Wairia amejiita mkutano, akaona ya kwamba kama former president anaweza fanyiwa hivi, na mtu wa kwanza kufika kwa hiyo shamba amekuwa mheshimiwa Raila Odinga, na mimi kesho nitafanyiwa nini? Ama kando na Mwangi Wairia, tajiri yoyote wa Mount Kenya ambaye ako Mount Kenya na ambaye yulikana na support ya Azimio ama support Kenya Kwanza, atafanyiwa nini? Kwa sababu Rigathi Gachagua akili yake, mimi naweza sema ni kama Rigathi Gachagua akiwa mtoto umbwa ilimuuma na hakupata matibabu ya kutosha. Na hiyo umbwa ilikuwa imeuma, kuna kamnyama kingine huko kwetu tunakanakaa mstuni, kakikuuma unakufa, kanakaa kama swara. Ni kama hiyo mnyama ilikuwa imeuma hiyo umbwa ikakutana na Rigathi Gachagua ikamuuma na hakupata matibabu ya kutosha. Ndio unaona Rigathi Gachagua anaposimama anaropoka. Akisimama akili inaruka. Akisimama ni Raila tu. Akisimama ni Raila tu. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, usipeheshimu Raila Amolo Odinga, my friend. Na wewe sio rafiki yangu. Sitaki kukuita rafiki kwa sababu hata sura yako iwezi karibu na mimi. Hata mimi niko na sura mzuri kukuliko. Nilikuambia mzuri, enda kwa kioo ujipige picha ukiwa uchi ujiangalie. Mimi nataka nikuambie Rigathi Gachagua, kama uwezi respect Raila Odinga katieta, sijui nitakuambia nini. Na mimi nataka niambie Mwangi Wairia, muangalie sana huyu Rigathi Gachagua. Yeye ile kitu anajaribu kutafuta kingpin wa Mount Kenya kwa kulazimisha. Na ilihari Uhuru Muigai Kenyatta ndio bado akotupa hadi juu. Uongozi hawatafuti kupitia njia hiyo. Kingpin yenyewe inajileta kwa matendo yako, kwa kuongea kwako, kwa kucheka kwako. Kingpin haikuji kwa kutoa matamshi ya matusi. Kutusi mtu kama Raila Amolo Odinga. Wakati nilishikwa na DCI, waliniuliza ya kwamba ati wewe unapotusi Rigathi Gachagua, ujui ya kwamba Rigathi Gachagua ako na watoto. Yaani nyinyi wakati Rigathi Gachagua anatusi Raila, amjuangi Raila ako na wajukuu na hapo pia na watoto wanaangalia social media. Chuma inoe chuma.
Hakuna venye utanipigia mpira na mguu na mimi nishike na mkono nikurudishie. Referee atapima penalti. Ukiweka kwa kichwa nitaweka kwa kichwa. Ukiweka kwa mguu nitaweka kwa mguu. Kwa hivyo DCI nyinyi pia mnafaa mpulu hapo ya socks, muende mwambie Rigathi Gachagua aheshimu Raila Amolo Odinga. Juu hata Raila Amolo Odinga akona watu ambao akona vijana. Akona Winnie Odinga. Na Winnie Odinga ako pia na bwana ama boyfriend. Anaangalianga hizo social media. Rigathi Gachagua, wakina Ndindi Nyoro, Isaac Mwaura, hiyo Kenya kuisha, ikianza kutusu Raila au watu wajukua Raila waangaliangi media. Yo mimi mnaniuliza, wakati unatusu Raila upatiani respect kwa deputy president, ati kwa sababu watoto wake wanaangalianga media. Mimi naambiaka watoto wa Rigathi Gachagua ndeni muangalie media. Na watuma kwa social media. Tuwafunge social media wakae maisha yao. Wale watu wako na haja na social media waendelee kuangalia. Uwezi tusi kinara wangu mimi nikuache. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Mchungane na Rigathi Gachagua na mchungane na William Samoei Ruto. Hizi vitu Rigathi Gachagua anafanya Mount Kenya imeonyesha yeye si Mkikuyu. Ameonyesha kada yake, yeye ni nani? Hatujaiona msafiri mwenye ni deputy president anakataa kuprotect watu wake, anaanza kuwavunjavunja miguu. Sisi hatujaiona hiyo. Ingawa William Ruto amekuwa deputy president akakula maji ya Kimware ya watu wake, lakini kuna vitu amekuwa president kupitia mlango wa nyuma Venezuela. Unaona ameandika wakali wangapi kwa serikali. Sasa Rigathi Gachagua akotupa ile kuingia kumwi wanaenjoy tu Rigathi Gachagua. Na mimi najua hii kambuni haiendi bali ya Rigathi Gachagua. Haiendi bali. Ndio watu wa Mount Kenya wameanza kusanyika, wameshaangalia danger. Wamejoin Azimio. Na mimi nataka niambie watu wa Kenya kwanza. Kuna mwingine ameingia hapo kipi. Anaitwa Kilofa Sumalala. My friend, kuja pole pole. Wachana na hiyo pupa uko nayo. Nimeona mwingine msani mwingine mwenye amechanganyikiwa huyu mwendazimu. Willy Paul, mwendazimu. Bahati, mwendazimu. Bahati ni mwendazimu. Huyo si mtu. Huyo ni mwenda kicha. Juu hata zile nyimbo anaimbanga za kicha. Ni kulialia tu. Kulialia. Unalia wewe ni mtoto. Sasa ameingia kwa wendazimu wengine. Ati sasa anavalishwa kofia UDA, anasema mimi si mtu wa, mimi si kuwa nazimia, mimi ni UDA damu. Wewe unajua watu wa UDA damu mahali waliko? Unawajua? Wacha kutumika vibaya Bahati. Uko na jina mzuri lakini matendo yako ni mbaya. Walikupea jina mbaya. Angalia jina yangu ni Nuru Mwangaza. Siwezi enda kwa giza. Wewe ni Bahati, Bahati kutoka kwa Mungu. Lakini unafanya vitu zingine za upumbavu, pumbavu. Msanii mwenye hata ana future. Msanii mwenye hata ajielewi. Hata dreads hajui kulea. Shame on you and useless. Useless Bahati. Kwa hivyo mimi nataka niambie huyu kijana Kilofa Sumalala, ujue ya kwamba Kakamega nimekuwa huko. Kama wewe ni mwanaume ulisema utaenda kuweka mkutano Kisumu, enda uweke Kisumu mkutano. Enda ufanye revolution kwa ile ofisi walichoma CIA. Kama wewe ni mwanaume enda huko. Na kama wewe ni mwanaume enda ufanye mkutano Kakamega County ya UDA. Tukutambue. Enda huko tukutambue. Kwa sababu wewe umekuwa sijui tondro ya sijui secretary wa UDA. Umepewa pesa kidogo. Imefanya umekuwa wazimu. Kwani hii pesa ulishika ukiwa senator huko Tosheka? Pesa kidogo imefanya umekuwa wazimu. Tumahali unaenda unafurahisha Ruto na tai ya UDA. Hiyo tai itakunyonga. Mimi nakuambia ukweli. Hiyo tai unavaanga kwa shingo. Tumeona watu wengi. My friend, tumeona hata Songa akipigania Ruto. Hakuna kitu amepewa. Ameweka kwa baridi.
Watu wamepigwa nje. Wewe sasa mtoto wa juzi umepewa kakiti kadogo, umeanza kupiga kelele, sijui unanunua wasanii. Hiyo pesa mnanunua wasanii, Bahati hiyo pesa umenunuliwa, ungeambia Clovers Madada aweke kwa unga, kwa sababu wewe unatetea wasanii na wasanii ndio maskini. Wakule mzuri. Wasanii wengi hapa wanaimba na ndio maskini number 1. Unajua? Hata wewe Bahati ile pesa uko nayo, Uhuru ndio amekupea. Hukuwa na pesa, ulikuwa chokora. Uhuru amekuvalisha. Wewe umekuwa chokora. Zile majins umeanza kuvaa ni ile wimbo uliimbia Uhuru kimsifu ndio akakubalia majins. Wewe ulikuwa choko. Bibi umeoa juzi. Hata mtoto nasemekana si wako. Wachana na upumbavu bwana. Tunajua mambo yako. Mimi kama Okanga najua mambo yako in and out. Na uwezi nitisha. Na unipeleke kwa koti. Na unikukue na evidence. Umeenda kwa UDA na bibi ya. Unaingiza, umeeka bibi kwa mangoma imekata. Enu umepeleka bibi kwa UDA. Siasa atawezani. Kama kuimba awezani, siasa atawezani. Kuimba awezani, siasa atawezani. But don't be stupid. Be a man. Na mimi nikimalizia hapo, nitawashukuru mashabiki wangu wote. Subscribe, share, comment. Wale wa UDA, mimi huwa siitu watu wa UDA kwa channel yangu. Mkitaka muone, msipotaka wacheni. Sina haja na nyinyi. Bila nyinyi, channel itagrow. Thank you very much.